Yes, ni aje bana, live kutoka Zanzibar ambapo pia tupo timu nzima Carrymastory TV. Kama unavyofahamu pia tupo hapa Kwenye Rocks ambapo pia full moon party inafanyika, na hapa kwenye stage sasa hivi Zuchu au sio kutoka WCB anafanya sound check kwa ajili ya maandalizi ya show ya usiku ya leo. Fahamu pia full moon party mara nyingi kuna baadhi ya watu kutoka nchi tofauti ambapo wanaweza kufika hapa kwa ajili ya kushuhudia show moja kali sana ya full moon party. Zuchu anafanya sound check na baadhi ya mashabiki wapo hapa kwa ajili ya kushuhudia Zuchu anafanya kitu gani, lakini pia hii ni kama ana switch fulani hivi. Sasa baadaye hapa Kwenye Rock atapiga bonge moja la show, lakini pia fahamu kwamba Zuchu hayuko peke yake. Zuchu yuko na mastaa wengi ambao pia wametoka Bongo, na mzungumzia Wozu of course yuko hapa kwa ajili ya kupiga show moja kali, lakini pia Wozu hayuko peke yake. Wozu yuko na Simama, lakini kuna baadhi ya mastaa wengi ambao pia wametoka nje ya Tanzania watakuwepo hapa kwa ajili ya kupiga show moja kubwa sana. Mimi Carrymastory niko hapa kwa ajili ya kusogezea update zote. Endelea kushuhudia show moja kali kutoka kwa Zuchu. Hai. Chérie, je t'aime beaucoup. Penzi lako mimi mon chéri, mchawi yupo, penzi lako mimi. Amboni wangu moyo umeufunika, kiboko yangu unaijua pako nishika, kama mapenzi vilevile nakana niwashaini gulwe chagupa moyo na mwile uwe wako chukue zawadi ya upendo wako. Turudi hapo. Dancers hapa lazima mfuate muziki unaofanya. I don't know, hata sometimes I think it makes more sense kuliko kwenda na rhythm hiyo toka mwanzo. Hata tumesema tunapigwa 2 ndende, za 3 ndio tunapiga telele. Vipi wazee? Tumeelewana. From the top, Becca. Okay, bro. Chérie,
chérie, je t'aime beaucoup. C'est la couronne, mais ma chérie, chérie ou pas, ne pas confondre. Pita bro. Chérie, je t'aime beaucoup. Carrymastory live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.